deputy. Mimi sina vita na Gashagwa. Sina vita na Mijimiji hapa. Sina vita na Dindinyoro. Yangu ni mimi na Ruto. So nikisimama hapa mjue, mimi nazungumzia hata yeye, si ndio? Ni unaona nazungumza hii Swahili. Amuite wega. Kwanza nianze na maswali. Kirinyaga, ukiangalia kwa wale wa county ambao wako na pesa kwa inchi. 10 ambao wako na pesa kwa hii inchi zaidi ya watu ambao wako na pesa kwa mfuko, Kirinyaga iko hapo. Na watu wetu wa Mount Kenya, kwa hizo makaunti 10 za wale ambao wako juu, mujue 7.5 ni sisi. 7.5 ni sisi. Nusu ni Nairobi. Sasa? Haya. Yani, ukisikia mambo ya ushuru, sisi ndiyo tunatoa. Idhetikuwa? Haya. Hapa Kirinyaga, gharama ya maisha iko chini ama iko juu? No, no. Sisiki vizuri? Iko juu. Haya. Ushuru inaenda chini ama unaenda juu? School fees inateremuka ama inaenda juu? Basari inaenda chini ama inaenda juu? Chini. Ha. Mheshimiwa, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Unasikia wananchi? Haya. Haya. Si mnasikia vizuri? Haya. Haya. Watoto wanapata kazi ama hawapati wakimaliza shule? Haya. Ushuru ya kuku na ng'ombe mnakatwa hapa au mahamujakatwa? Haya. Ushuru wa rais hii ya mwea mnakatwa ama musikatwa? Haya. Munaona giza ama munaona taa kwa uchumi huku mbele? Giza ama taa? Giza ama taa? Bas, hiyo ndiyo vita yangu na Ruto. Hiyo ndiyo vita yangu na Ruto. Hiyo ndiyo vita yangu na Ruto. Wale watu ambao wanaumia zaidi ni watu ambao walimpatia kura. Angeingia kama si nyinyi? No, niambia vizuri. Angeingia urais kama si kura zenu? Sisiki? Na muko na pesa mfukoni ama hamuna? Si walisema mutakuwa na pesa mfukoni? Muko nayo au hakuna? Haya, sasa mujue, hiyo ndiyo vita yangu na Bwana Ruto.